Mani siku hizi nimelaaniwa ama nini? Mashinta zimenikumba. Ndio nimesikia hata bei ya ukali inaweza panda, bei ya unga inaweza panda. Ungeangalia unga ya siku hizi hata haishiki tumbo. Wasichana ndio wanitaki. Ningeendanga stage ya kupanda magari, kondakta akubali nikae mbele. Nienza kirusha kwa hii kisima. Kama kuna kuku yangu ilipotea. Mbona maisha iko hivi? Ngianguka hapa sasa hakuna mtu atanipata kwa hii kisima. Ati is hard. Dunia ni ngumu. Dunia tunapita kutabaki milima. Hizi vichaka nazo watu wanaacha tu machoo nyumbani wanakuja kuweka mbolea huko. Unaweza fikiria kumenyesha kumbe umekanyaga kitu yenyewe. Naulisi ni Fikita. Fikita. Mulamwah. Wasewe. Shida ni nini papa? Mulamwah, mimi afadhali niende nitoke kwa hii dunia. Uende wapi tena sasa? Afadhali wacha hii, nitaka kujirusha kwa hii kisima, afadhali niende. Atu ujirushe kwa kisima sasa. Namani kwa na depression. Ati Fikita ajirushe kwa kisima. Na vile unaogopa maji. Alafu na hii mwili yako yote. Unaogopa maji tu kwa July peke yake, si every time. Hakuna na hii mwili yako yote unataka kujirusha kwa hii kisima ndogo. Si ungetafuta hata kisima kubwa. Na unataka kujiua aje na ujaniaje hata bibi. Na mume unakuja kunichekelea ama nini hata kwa na amekuleta huku. Nilikuwa nataka niende nikuwa peke yangu. Nilikuja kwa hii dunia peke yangu na nataka kuenda peke yangu. Acha hizo. Ni nini? Wanaume ni kuongea. Unasononeka nini? Shida ni nini? Kitu ya kwanza nimesota. Kusota. Hakuna pesa hii Kenya. Hakuna pesa hii Kenya. Unatafuta hata siku afadhali siku samoi ungeokota hata kama ni 20 pump. Sasa kusota Vikita, nani ajesota? Hii Kenya qualification ya kwanza ya mwanaume ni msoto. Kila mtu amesota. In fact watu wa mnomo ni wenye wako na pesa. Na kusota ni mzuri. Uwezi sota tena. Hapo ni mwisho, uwezi pita. Unaona? Hiyo ni baraka kiplani. Shida ni nini watu tunataka kujimaliza hapa? Naweza imagine siku mzima natembea siku mzima karibu wiki mzima mwezi mzima siogonte pesa. Kitu kingine hata siku hizi kuna hiyo unga ya siku hizi haishiki tumbo sishimpi. The last time nilishipa ni kama 3 months kwa sishimpi. Afa ikuwa ushimpi sasa fadhali nitoke hii dunia. Wewe ni kama uko na tumbo yako imeraruka. Ni kama uende ufanyiwe panja. Chakula navuna unakula kidogo inakutosheleza unashiba. Mambo ya kuruka kwa kisima achana nayo. Wanaume ni kusaidia. Unakula chakula kidogo tumbo iniume Mulamwah. Tumbo ikuume kwani iko na meno ndani. Wachanga hizo Fikita bana. Ni nini? Kama hata wasichana wanitaki. Hapo kwa wasichana naye itakuwa ngumu kidogo. Na wakati na nini na hizo sura yako? Sura yangu na yako. Mimi naona hata kama mama kwa afadhali mimi niko na masikio huko naye. Sasa tuache kama ni matusi tu tuachane na sura. Wewe kukatiana itakuwa ngumu. Una sura, una pesa, una lugha. Wewe labda tu utafutiwe na mama yako msichana wa kuoa. Hapa itakuwa ngumu kidogo. Nataka kuenda na ujaniachia bibi. Wanaume tutaishi hivyo kweli? Lakini hata kama unge niache bado uko na pipi yako. Kwa unatakanga pipi yangu. Backup ni lazima. It is a must. Everybody must have backup. Mulamwah nifanye nini? Mimi nitakusaidia hizi mashida zote unaweza sahau. Niko na dawa zingine hapa nilikuwa natumianga kitambo. Unakumbuka vile walinikata kilimi? Walinipea madawa za kusahau hiyo trauma hiyo. So kuna zenye zilibaki hapa naweza kusaidia. Mulamwah siku hizo unauza matawa? Hapana, hizi zilikuanga zangu nikabakisha, lakini wewe ni best yangu. Sasa kama ulikuwa na shida kani? Nilikatwa kilimi, sasa nilikuwa nataka kusahau hiyo story. Daktari akanipea sasa kilimi na depression zinaingilia hapa Mulamwah. Sisemi mimi nataka usahau shida zako. Mimi walinipea hiyo akaniambia hii nasahau for one day. Vitu zenye zili hapa ni kutoka jana mpaka leo unasahau zote. Mulamwah hii si dawa ya kuongeza nguvu za kiume hii? Hapana. Hii ni dawa zenye mimi nilipatiwa nilikuwa natumia. Hii unasahau for one year. Unaona? Unacho kama unataka kunipea nguvu za kuongeza nguvu za kiume nikufe kama niko na nguvu sasa itasaidia nini? Hizi zitakusaidia. Hii nimekuambia unasahau for one day. Hii unasahau for one year. One year vitu. Dawa za kusahau mashita. Eh.
Inakuforma takili, inakupiga screenshot ya akili, unasahau kila. Niko serious, nikimeza hizi dawa, nasahau mashita sangu kabisa. Sindio, alafu hii kwanza hii ndo ile strong, hii unasahau 15 years. Kama, in year, 15 years. Eh, sahi tuko 2021, hii unasahau mpaka 2014. Unataka gani, one day? Ini ya kusahau mashita one day, ya 15 years, one, in one day. Ini ya kusahau for 1 year, ini 15 years. Unasahau mashita zako zote. Life expectancy ni... Inakuanga fifth. Awena ya kusahau shita forever. Ha, forever labda uruke tu kwa kisima sasa. Lakini inaweza kusaidia. We chukua hii. Yeah. Chukua hii ya 1 year ni smart. Hapana, hiyo ni expensive sana. Chukua basi hii ya 15. Utaniusia ache. Hata wezi weni mti yangu. Ndakupatia tu bure. Yeah. Ina shida. Hii ni ya 15 years. Ukimeza hiyo unasahau shida zako zote. Utasahau shita kabisa. Na vitu zote zenye ulifanya kwa hiyo 15 years. Mm. Hey, hiyo ni ya 15 years. Meza hiyo. Mulamwah siku nita kuniua. Meza, hata hitaji maji, suko na mate mingi kwa mdomo. We meza tu. Mulamwah maji. Meza, make sure imeenda. Isiende kwa sofa gas, make sure inaenda kwa tumbo. Victor. Victor. Mulamwah ni Mesopotamia. Imefanya kazi? Huko ni Victor. Karo. Roots. Mimi ni Mulamwah. Hapa ni wapi? Victor, si tumekuwa na wewe hapa tuko kando ya kisima. Na. Sikulikuwa na tulikuwa tunaokelea hapa na nani amechukua nini nguo zangu za kuokelea? Victor, hiyo ni dawa inafanya kazi. Sasa hizi unafikiri tuko 2014. Unajua hata kafi karibu inafika, inafaa tuende nyumbani. Angalia nje huku nje yake inakuwa usiku. Kafi yake inafika tu saa hii inafaa tukoe nyumbani. Mulamwah kafi kwa nini? Kafi ya wapi? Wewe kwani nini nyumbani wewe? Sasa hizi kuna corona. Walisema tuvae mask, tukae social distance na tufike nyumbani kufika saa 4. Sasa hizi masaa ni mbaya inafaa tukoe tunaenda. Na tukufaa mask. Kwani sasa hata ndio tunaenda kuona nini game ya Maniu. Ya nini? Saizi kuna kavi makarau wanashika watu. Wanashika hapa hii 2015. Mulamwah acha usikusu unafuta pangi. Acha kunipepa uchinga. Acha kunipepa uchinga. Inafaa tufike nyumbani kabla yoma saa. Wewe harakisha sisi. Masakani kefukani kwenda huko. Acha na mimi. Acha hata chakula ilikuwa kakaswa. Acha ende nipike. Wewe ni kama umeharipika kichwa. Kwenda huko wewe. Kwenda. Taki maneno yako wewe. Kwenda kabisa. Wewe ni kama madawa zimeshika. Hii dawa ni kama inafanya kazi. Hapo ananiuliza ati depression na kilimi zinapatianiwa wapi? Si zote ziko kwa kichwa. Kilimi kwa kichwa, depression kwa kichwa. Dawa inafanya kila mahali. Eh? Hizi ni kama ni strong. Hii moja naenda kupea landlord. Rent sitalipa. Hii napea girlfriend yangu asahau masaidi chiku wote wenye anajua sofa. Hmm? Kama pia mimi ni meza.